Emmanuel Joseph Martin, mchezaji wa zamani wa Yanga huyo, anampindua mtu safi. Haya tena Emmanuel Joseph Martin ababatizwa ile zawadi. Peter Mauya, Jezi Dukapel Moloko analala yombo, lakini wapi, inabadilisha uwanja, mdafuta Dickson Isaac Ambundo. Ambundo, Dickson Isaac Ambundo anawatanguliza Yanga kwa goli la maana kweli kweli. Ameachia mkwaju wa mafataki, limekwenda kujaa kwenye kamba. Mohamed Ali Yusuf hakuona nafasi yoyote, wakati anataka kukimbia kwenda kushangilia akakumbuka hapa palikuwa nyumbani kwao. Anawaambia mnisamehe, ndugu Moroko. Aliswitch upande ule wa kushoto, ikamkuta Dickson Isaac Ambundo. What a feat! What a hit! Wow! It's just wow! Baada ya dakika 280 bila hatima, Yanga anafungua koki ya Cleophas Anthony Mkadala. Wow! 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 Just vibe. Vibe la maana kweli kweli. Babu Kaju, kiungo Bamia, anamwekea Kibwana Ali Shomari, mwaga maji anakataliwa. Seif Rashid Kari ambaye ameingia kuchukua nafasi Emmanuel Joseph Martin. Haya, Jesse Moloko Dukapel, nje kisanduku anafanya nini? Anaitenga, wekwa ndani kule, anakamata mlinda mlango, anamtoka, anakamata tena, anaupeleka nyavuni mwenyewe. Oh! Oh! Mohamed Ali Yusuf kile ya zawadi. Peter Mauya alicheza mara ya kwanza ikawa bado inaelea elea, akawa elewi afanyeje. Wakati ndani, angalia zawadi, Mauya alitengewa, akaweka ile moja barabara, akaucheza mara ya kwanza vizuri, alivyorudia kucheza akabaki anajilaumu mwenyewe. Mohamed Ali Yusuf, Yanga mbili. Na mambo ndo yameshakuwa teleza. Anaingia mzima mzima Hassan Naso Maulid. Yannick Bangala Litombo wamekuwa wakali Dodoma Jiji. Anambia hapana, hata sisi tulichezewa kule ukaminya pila, chukua juu kwa juu inaitwa. Alimchukua juu kwa juu. Vibe la mashabiki wa Yanga ni kubwa kweli kweli.